Usafiri ni moja ya kiungo muhimu katika kufanikisha malengo ya miradi kwa mashirika, taasisi za serikali na makampuni binafsi. Licha uwepo wa magari na madereva kwa mashirika na taasisi za serikali, bado yanakosa mfumo jumuishi wa usimamizi wa vyombo vya usafiri na usafirishaji. Ukosefu wa mfumo bora wa usimamizi imekuwa moja ya kizuizi kikuu katika kutekeleza majukumu ya taasisi na kusababisha matumizi holela ya fedha yanayoambatana na matengenezo ya mara kwa mara ya magari, matumizi holela ya mafuta na uwepo wa ajali za mara kwa mara, ikiwa ni moja ya tatizo kubwa kwa mashirika, makampuni pamoja na taasisi za serikali. Mfumo jumuishi wa usimamizi wa vyombo vya usafiri au kwa lugha ya kigeni integrated fleet management system ni mfumo uliobuniwa na shirika la PCI Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha usimamizi bora wa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuongeza ufanisi, kuhakikisha usalama wa abiria, madereva na magari, lakini pia na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na utekelezaji wa haraka wa shughuli za mradi ili kutimiza malengo makubwa ya shirika. Mfumo huu unaundwa na vipengele sita. Nyanja ya kwanza ni tunaita kitaalamu talent management, ambapo tunawajengea madereva na mafundi uwezo wa namna bora ya uendeshaji na usimamizi wa magari. Nyanja ya pili ni tunatumia mfumo ambao ni wa mafuta usiokuwa na wa malipo ya papo kwa papo. Tunatumia kadi za mafuta ambazo dereva anakwenda kujaza mafuta kwa kutumia ile kadi pasipo kulipa pesa. Lakini pia tuna gereji yetu ya ndani ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutengeneza magari na pikipiki, ambayo imeongeza ufanisi mkubwa katika magari na kupunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia na kuyafanya magari yadumu kwa muda mrefu. Vipengele vingine muhimu ni pamoja na ufuatiliaji wa uendeshaji na matumizi ya vyombo vya usafiri kwa kutumia teknolojia ya kisasa, mfumo bora wa uandaji miongozo rafiki ya usimamizi na ukusanyaji, uchakataji na utoaji taarifa zinazowezesha kutoa maamuzi sahihi. Kwa mfumo huu ni madereva ambao husafirisha mizigo na abiria katika nyakati mbalimbali. Mfumo huu unawapa mbinu bora na ujuzi katika kuhakikisha ufanisi katika utendaji. Mfumo huu wa fleet umenisaidia kuweza kufanya kazi zangu vizuri katika kubeba abiria wangu kutoka ofisini mpaka tunapoenda field, lakini na kuwafikisha salama. Kupitia mfumo huu, shirika la PCI linaanzisha karakana ya ndani kwa ajili ya kufanya ukarabati na matengenezo ya magari. Hapa hili ni eneo letu la workshop garage ambayo tunatumia kwa ajili ya kuservice magari yetu ya mradi pamoja na pikipiki. Ya faida kubwa ya kuwa na workshop kama hii, cha kwanza kabisa, kwanza ni kuokoa muda. Services zinafanyika timely. Imetusaidia sana kuokoa matumizi yasiyo ya lazima, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo tulikuwa tukitumia gereji za watu wa nje. Mfumo jumuishi wa usimamizi na uendeshaji wa vyombo vya usafiri ni mojawapo ya sababu kuu iliyowezesha shirika la PCI kufikia malengo yake. Mfumo jumuishi wa usimamizi wa vyombo vya usafiri ni mfumo ambao umetusaidia sana kama shirika kupunguza gharama kubwa za uendeshaji wa vyombo vya usafiri, na badala yake pesa kuzipeleka moja kwa moja kwa walengwa. Na tumeweza kupunguza kwa asilimia kubwa, kwa maana ya kwamba kwa ujumla tumeweza kupunguza asilimia 52% ya matengenezo yote ya magari ukilinganisha na hapo nyuma kabla tujaanza kutumia mfumo. Lakini pia tumeweza kupunguza matumizi ya mafuta yanayotumika kwenye vyombo vya usafiri kwa asilimia 31%. Na sasa pesa hizi
ambazo zilikuwa zitengeneze hivi vyombo vya usafiri, badala yake tumeweza kuongeza ufanisi kwa maana ya kuongeza vitu zile vitu ambavyo tunafanya kwenye kwa walengwa, ambayo ni pamoja na kuongeza idadi ya vyoo pamoja na ujenzi wa maktaba, visima virefu, lakini pia kumfikia mwanajamii pamoja na mlengwa ambaye ni wanafunzi moja kwa moja. Kwa hiyo yamkini pesa hizi ambazo zingekuwa zinafanyia matengenezo sasa zimeweza kuongeza ufanisi mkubwa kwenye ufanisi wa mradi. Mfumo wa fleet mimi unanisaidia, kwanza unanirahisishia kazi zangu kwamba muda wote ninaojisikia kwamba au ninaohitajika kwenda kijiji fulani kuangalia kundi fulani au kwenda ofisini kwenda sehemu yoyote, naweza nikaenda kwa muda wote bila kizuizi. Tangu kuanza kwa mfumo huu mwaka 2017, utekelezaji wa mfumo jumuishi wa usimamizi wa vyombo vya usafiri umeweza kuongeza ufanisi katika vyombo vya usafiri. Mwaka 2020, ufanisi wa utendaji wa magari umeongezeka na kufikia 97% ukilinganisha na 71% za mwaka 2016. Gharama za utengenezaji wa magari zimepungua kwa wastani wa 52%, wakati huo ufanisi wa mafuta kwa maana ya fuel consumption umepanda kutoka kilomita 4.9 kwa lita mwaka 2016 na kufikia kilomita 8 kwa lita mwaka 2020. Gharama za jumla kwa uendeshaji wa magari kwa kila kilomita moja imepungua kwa 74.82%. Mwaka 2016, kilomita moja ilitumia shilingi 2,300. Baada ya kuanzishwa kwa mfumo huu mwaka 2017, kilomita moja iligharimu shilingi 579. Mfumo huu unaweza kutumika kwenye sekta mbalimbali zikiwemo taasisi za umma, mashirika yasiyo ya kiserikali na kampuni binafsi. Kwa taarifa zaidi juu ya mahitaji au matumizi ya mfumo huu, wasiliana nasi.